Mugwe tuko naye hapa leo ni mugwe wa Kitharaka ambaye ndiye special leader wa Tharaka, na nimekuja all the way kutoka kule Igamba Ng'ombe nikakuja hapa leo ndio nimuone mugwe tuombe pamoja na yeye. Ndiyo hii safari tunaelekea. Tuelekee safari mzuri tukiwa tumeongozwa na Mwenyezi Mungu. Now asa vile tunaelekea leo, lazima tufikirie mambo ya 2022. Ndiyo 2022 tuchague kiongozi ambaye ataweza kutransform hii county ndio tupate maendeleo. Na mimi hii safari nimeanza saa hii. Nilianza lakini mugwe tumeomba pamoja tuanze na yeye, na mimi nataka kuhakikishia ya kwamba tutaendelea na nyinyi watu ya Tharaka, watu ya Tharaka Nithi County kwa jumla, na tumekishua ati ya kwamba hii county tumepeleka hatua nyingine.